Mtazamaji, wajane 200 kutoka eneo bunge la Butere kaunti ya Kakamega wamepata Krismasi ya mapema baada ya muhisani mmoja eneo hilo kuwapa vyakula tofauti. Wajane hao waliofurahia hisani hiyo wanasema kuwa sasa wataweza kusherehekea sikukuu kama Wakenya wengine. Wajane wengi aswa wazee usaulika na jamii huku familia zao zikiwatelekeza. Wajane hao wamewarai wanajamii kuwakumbuka jamaa zao ambao hawana namna ya kujitafutia. Nimesha maliza miaka 15 tangu bwananga akufe. Sasa saa hii ninasikianga tu vile kwa maana watoto wamesoma lakini wachapata kazi, wanasumbukana tu lakini Mungu mwenyewe anachalia. Vile ninasikia tengashirata kuja, nilisikia vizuri kwa maana ilikuwa siku nyingine akanipatia kwa sukari na akabidi nikakunywa chai ya sukari. Venye corona imekuwa wamama wengi wajane hawajakuwa na uwezo wa kupata chakula. Unapata kuna wamama wajane ambao hawana hata watoto. Na hasa kupata chakula ama kupata ule mtu ambaye anaweza wa provide chakula inakuwa shida.